Okay. Leo nita kuelekeza au unataka ni kuelekeza jinsi ambavyo unaweza kutumia gesi yako. Leo utakuwa na mbinu chache sana ambazo unaweza ukazitumia ili kwamba gesi yako isiishe. Sasa nitakwenda hatua kwa hatua. Kwanza sisi wote tunaamini kwamba gesi hii ambayo ina chapa ya Taifa Gesi kama hivi. Nitakuonyesha kitu kimoja hapa. Huu ni mtungi wa kampuni ya Taifa Gesi. Taifa Gesi wana mitungi ya aina mbili. Wana Mihan pamoja na Taifa Gesi. Mihan ni mtungi wa njano. Lakini Taifa Gesi ni kijani ambayo kama mpauko. Sasa nataka nikuelekeze jinsi ambavyo unavyoweza kutumia gesi yako kwa muda mrefu sana tofauti na kampuni nyingine za gesi. Sasa watu wengi hawajui jinsi ya kufanya. Unaponua gesi yako kama hii, hakikisha kwanza hapa juu kuna kifuniko. Kameramani, tunaomba sasa ukimulike kifuniko hiki. Hii tunaita ni siri. Unapotaka kuiondoa siri hii unafanya hivi, unaizungusha. Somo langu ni kwamba nataka uweze kutumia gesi kwa muda mrefu sana. Watu wanaamini kwamba gesi yao inaisha haraka. Sasa nataka nikupe mbinu. Hiki ni kifuniko ambacho tunasema ni seal. Ukishafunua namna hii gesi yako hii, hiki hapo naweka pembeni. Baada ya hapo kuna aina nyingi za viberiti vya kuwashia gesi. Kimojawapo ni hiki hapa. Hiki ni kiberiti. Ni kiberiti ambacho unaweza kutumia kwenye kuwasha au kuwashia jiko lako la gesi. Kuna kiberiti kingine hapa kama unavyokiona hiki. Hiki ni kiberiti pia. Vyote hivi nitakufundisha jinsi ya kuvitumia. Sasa ukishanua mtungi wako wa gesi, hatua ya kwanza tumeshafungua. Hatua ya pili kuna hiki kitu kinaitwa bana. Hiki ndicho ambacho kinachoruhusu, kama unavyoona kwenye picha, hiki ndicho ambacho kinaruhusu gesi yako kutoka kwenye mtungi. Kwa ukishafungua, unafungua boksi lako kama hivi, unaweka pembeni. Sasa kwenye boksi hili kuna vitu viwili vya namna hii. Sasa jinsi ya kuunganisha, ukiangalia hapa chini hapa kuna kama pengo fulani hapa. Lakini ukiangalia huku juu ni tofauti, kwa hiyo hapa na hapa pana tofautiana. Sasa unachokifanya sasa, unakuja kufunga, kuna kama ni kama nati tuseme. Kwa hiyo hiki hapa, hiki kama unavyoona mtazamaji wangu, tunaingiza hapa. Unafunga kama nati pole pole. Unafunga pole pole bila kuwa na haraka yoyote. Kama unakimbizwa, unamuomba yule mkimbizaji kwamba apunguze spidi. Unafunga pole pole namna hii. Ni kama nati tu. Unafunga. Tunafunga. Basi. Sasa kama unavyoona kwamba tayari hapa, hii ni hatua ya kwanza ya kufunga hii bana. Hii inaitwa ni bana ambayo inaruhusu gesi kutoka kwenye mtungi. Baada ya hapo sasa, haka kadude haka unakaingiza hapa. Ni kama nati kama nilivyotangulia kusema. Unaingiza hapa. Unaingiza pole pole, unafunga kama nati bila kuwa na haraka yote. Unazungusha tu pole pole. Pole pole. Ukumbuke kwamba somo langu hili nataka gesi yako idumu kwa muda mrefu sana. Kwa unazungusha pole pole. Gesi tumeanza kutoka. Hapa tumeshamaliza. Mpaka hatua hii sasa, tunaelekea hatua za mwishoni. Baada ya kufanya kitendo hiki, tunaweka kitu ambacho kinaitwa tivet. Hiki ndo kifaa ambacho kitakachokwenda kushikilia kile chungo ambacho unachotumia kupika. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna pengo, na hapa kuna pengo, na hapa kuna pengo. Kwa hiyo unahakisha kwamba pengo hili linaingia hapa hivi pole pole namna hii. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini utagundua kwamba tayari gesi yetu ipo tayari kwa ajili
ya kupikia. Sasa kama nilivyosema kwamba kuna aina nyingi za viberiti, hiki ni special kwa ajili ya kuashia gesi. Kwa hiyo ukiangalia kama ni kama bastola, kwa unakwenda kuwasha, unafungua pole pole, unazungusha pole pole. Baada ya hapo nakwenda, tutakwenda kuwasha gesi yetu. Nitabonyeza hapa. Kwa tutakwenda kuwasha gesi yetu hapa. Nimesha ruhusu gesi. Kwa hii ni kama bastola, tunawasha kutumia bastola yetu hii. Tayari gesi imeshawaka. Sasa kwa sababu ya mwanga hautaweza kuona moto, lakini tayari hapa kuna moto ambao unawaka. Kwa unakwenda kuzima. Hiki ni kiberiti special kwa ajili ya kuwashia gesi. Lakini pia kuna aina nyingine. Kiberiti hiki tunatumia zaidi ya miaka miwili. Kiberiti hiki. Lakini pia kingine kipo hiki hapa. Hiki unaweza kutumia zaidi ya miezi 7. Unawasha asubuhi, mchana na jioni kama dozi ya homa. Kwa hiyo hiki tunakwenda kuwasha, tunakwenda kuruhusu kwanza gesi pole pole. Tunaruhusu gesi pole pole. Baada ya hapo nabonyeza hapa. Moto wetu unawaka tayari. Kwa hiyo hapa tunaweza tukapika chakula chetu. Sasa makosa ya watu wengi yanayosababisha gesi kuisha haraka ni kwa sababu watu wengi sana wanakosea kwenye kufunga. Ukifunga usipokaza, lazima gesi itakuwa inatoka inatoka nje, na kiafya inakuwa ni hatari. Kwa hiyo endapo utakuwa unakaza hapa, unapokaza kitu hiki ambacho kinachoruhusu gesi kutoka na gesi kubaki kwenye mtungi, gesi yako itakuwa salama. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watoto ambao wanatazama video hii, ni washauri tumieni gesi kutoka kampuni ya Taifa Gesi. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu ni lile. Asante. Asante.